a man great as he is. Inamaanisha kwamba iwapo mtu akiwa hivyo mkuu vilivyo alivyo. Do not want to listen to the word of God. Hataki kusikiza neno la Mungu. Harden his heart towards the word of God. Amefanya moyo wake kuwa mgumu kuelekea neno la Mungu. The wife has the power. Mwanamke ana nguvu. The wife has the power to bring him to the obedience of God. Mwanamke ana ile nguvu ya kumleta kwenye kutii neno la Mungu. She has that power to capture his mind. Mwanamke ana nguvu ya kushika akili zake. Without even opening the Bible. Bila hata kufungua Biblia. Do you understand? Mnaelewa? The woman has the power to bring her husband to Christ without even using the Bible. Mwanamke ana nguvu ya kumlete mumewe kwa Yesu bila hata kufungua Biblia. That power to win the heart of man. Ile nguvu ya kupendeza moyo wa mwanamume. It's a silent power God has put in a woman. Ni nguvu ya kisiri ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke. You will see a woman quiet. Ukiona mwanamke amenyamaza. But she has a power. Anazo nguvu. To bring the attention of her husband. Kulete mawazo ya mume wake. Any woman. Kila mwanamke. How to make her husband fall without a word. Ana uwezo wa kufanya mumewe aanguke bila neno. You will see women walking on the street. Unaona wanawake wakitembea katika. She don't need to street. Shout, I am a prostitute. Haitaji kupiga kelele, yeye ni kahaba. Silently in her move. Yeye kwa kutembea kwake na mwendo wake. As she move. Anavyotembea. Without saying a word. Bila kunena neno lolote. She is causing devastation around her. Analete uharibifu kumzu kwa kila mahali. Men are begin to fall. Wanaume wanaanza kuanguka. And when you see that woman, ukimwona ule mwanamke, hey, woman, mwanamke, men begin to walk on the women in your church. Begin to walk on the women in your church. Anza kutengeneza wanawake katika kanisa lako. Women naturally have power to bring the attention of a man. Kawaida mwanamke anazo nguvu za kuleta mawazo ya mwanamume. To bring the attention of her children. Kuleta mawazo ya watoto wake. Hallelujah. Amen. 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 Without a word. Bila hata kunena neno lolote. She does not need to talk. Haitaji kunena. Action. Bang, the man is dead. Woman, is it true? Am I lying? I'm not lying, no. Nadanganya. I was there, I know. Nilikuwa hapo, ninaelewa, ninajua. I was deep inside there, I know. You nilikuwa cannot fool ndani me. Hapo, najua, naelewa. You can fool a man, but we are between us women, eh? Unaweza mdanganya mwanaume, lakini is it true what I'm saying? You can make a man fall. Ni ukweli unaweza kumwangusha mwanaume. Without a word. Bila hata kunena neno lolote. Satan knows it. Shetani anajua. And is using it. Na anaitumia. To enter in the church. Kuingia katika kanisa. Solomon has 700 wives. Sulemani alikuwa na bibi 700. 300 concubines. Makahaba 300. At the time is backslided. By the time because wakati ambayo alirudi nyuma. Please, by the time I begin to show you scripture concerning the worldliness, Solomon quoted many things. Okay? It was in his time of backsliding, so we don't consider anything he said because of his backsliding state. Hallelujah. Wakati takuwa natoa nakala za Biblia kutoka kwa zile nakala za Suleimani, tusitilie maanani sana kwa sababu kuna wakati aliziandika akiwa katika mwanguko. Solomon, kwa hivyo Suleimani, the wisest man of earth, ambaye alikuwa ni mtu mwenye hekima zaidi duniani, said something concerning women. Listen very well. Alisema jambo kuhusiana na wanawake. Sikiza vyema. Because he had 700 wives. Kwa sababu alikuwa na wanawake saba. 300 concubine. Na wale watumishi wa kike 300. Let's read what he said in Ecclesiastes chapter 7. Wacha tusome lile alilosema katika Ecclesiastes. Mhubiri.
chapter 7, verse 26. Amen. Read very well so that the women must hear. Amen. Even the pastor. Hallelujah. Amen. Behold, this I have found, saith the preacher, counting one by one, to find out the account, which yet my soul seeketh. But I find not one man among the a thousand. Ecclesiastes chapter 7, verse 26. Mohobiri Saba Ishrina Sita. Ecclesiastes Mohobiri chapter 7. Saba Ishrina Sita. Anybody have seen it? You can read it, please, for time. Read in Jesus' name. Amen. And I find more bitter and than death. Stop there. I find more bitter than death. You see? Simamia hapo. Ninaliona lililo na uchungu kupita mauti. Solomon that have 700 wife. Suleiman ana wake saba. 300 concubines. Hear what he's saying concerning women. Mia tatu wanawake wanaomsaidia. He said, I found more bitter than death. Anasema nimeliona lililo la uchungu kupita mauti. Uendelea. What? Nini? And I found more bitter than death, the woman, whose heart is snares and nets. Hey! And her hand. Hey! Let's stop there. Hey! We should not go fast. Tusiende mbio mbio. He said, I found more bitter than death, the woman whose heart is snare. Anasema nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi. Continue. Endelea. Whoso pleaseth God shall escape from her. From her. But the sinners shall be taken by her. Hey! The only person that can escape that woman, yule tu ambaye anaweza muhepa yule mwanamke, it is that man, that person that want to please God. Ni yule mtu mme, mwanamme ambaye anataka kumpendeza Mungu. But a sinner will not escape that woman. Lakini mtenda dhambi hawezi. Behold. It's okay, my sister. So, if you want to please God, pastor. Kwa hivyo, mchungaji, iwapo unataka kumpendeza Mungu, make sure you subdue the women in the church. Hakikisha ya kwamba mumeyawatia katika mwelekeo wanawake kanisani. Before she begin to preach, kabla aanze kuhubiri, before she begin to do anything, kabla aanze kufanya lolote, make sure that power, hakikisha ya kwamba hiyo nguvu ya kigeni, she has to manipulate men, ambayo anayo ya kuwabadilisha akili wanawake, wanaume, has been subdued by the power of God, imewekwa chini na nguvu za Mungu. Make sure that she has the fear of ya the Lord. Kwamba anayo hofu ya Mungu. Be careful of woman. Kuwa mwangalifu na mwanamke. Another woman that stirs up the heart of her husband, Jezebel. Kuna mwanamke mwingine ambaye aliutendea. First Kings chapter 21. Ambaye alimuharibu mume wake ni Jezebeli. Verse 25 to 26. Wafalme wa kwanza 21. Hallelujah. Hallelujah. Let's be fast. Anybody that see it before us, please. Yeyote ambaye ameiona kabla tafadhali. First Kings chapter 21. Wafalme wa kwanza 21. Verse 25 to 26. Mstari wa 25 na 26. But there was none like unto Hab, which did sell himself to work wickedness in the sight of the Lord, whom Jezebel, his wife, stirred up, and he did very abominably in following idols, according to the things as did the Amorites, whom the Lord cast out before the children of Israel. You see, unaona, Ahab, a man. Ahabu mwanamme. The man supposed to follow the leading of Jesus. Mwanamme ambaye anafaa kufuata uongozi wa Yesu. He now sold himself to a woman. Sasa alijiuza kwa mwanamke. The Bible says that, you know, Biblia inasema wajua, catch that word. Shika hilo neno. Sell himself.
alijiuza. Ahab was like a chicken in the hands in the before the elephant. Ahabu alikuwa ni kama kuku mbele ya Jezebel come. Mbele ya ndovu. Move here. Go there. Ndovu akija anampiga. Nenda kule, nenda huko. When that woman has already captivated that man. Wakati yule mwanamke shamchochea yule mwanamme. She become like a tissue paper. Akaanza the man become like balloon. Sasa move yule mwanamme anakuwa kama tissue, anakuwa kama ile balloon. The woman is there like this. Lakini mwanamke yuko hivi. You want to talk? Don't talk. Unataka kuongea? Ongea. Hallelujah. Hallelujah. And spoke again. Like a balloon. Usiongee tena. Kama balloon. The man is just as you go here. Yeah. As you stand here. Mwanamke anasema sawa. I should go like this. Simame hapa. Niende hivi. But what you are seeing, you see a man. The man has the power. He has sold himself to the woman. Sasa unaona mwanamume ambaye anastahili kuwa na nguvu amejiuza kwa mwanamke. Today, pastors, today that the queen of the courts have already quenched the fire. It's the women. If I say that, the women will leave the church now. Wachungaji siku hizi mwana yule malkia wa pwani ashazima moto anasema nikisema hivi. We don't want to see that woman here. Je, Evangelist Clay, please. Wanasema mwinjilisti kileta message. Pastor, if you preach that kind of message, I will tell my husband I will not come here again. Ukihubiri aina hiyo ya ujumbe, tamwambia mwanamume wangu ama mume wangu, hautairudi hapa tena. See the pastor, sorry, I will not go. Hey, I don't want to go, I beg. Anasema mchungaji sitaenda. The power on a woman. Nguvu za mwanamke. Be careful. Kuwa mwangalifu. That is why we women, we must be submitted to the authority of man. Ndio maana si wanawake lazima tunyenyekee chini ya mamlaka ya mwanamke. God is not saying that he will not use us, but please. Mungu hasemi kwamba hatatutumia lakini tafadhali. It's not because God has given you that power to bring the attention of man. Si kwamba Mungu amekupea hiyo nguvu ya kumharibu mwanamume. Now you take over. Sasa unachukua usukani. No! La! Woman! Mwanamke! Calm down. Kuja chini. Be careful of the women. Kueni wangalifu na wanawake. If disobedience. Kama haige kuwa kutoti kwa Hawa. That caused Adam to sin against God. Ambaye ilisababisha Adamu kumtenda dhambi Mungu, kumtenda Mungu dhambi. Eve ruined the life of her husband, of her children, of the whole humanity. Am I lying? Iliharibu maisha ya mume wake, watoto wake, na uzao wote wa wanadamu. Delilah enticed. Je, nadanganya. The Philistine was looking for a way to kill Samson. Wa Filisti walikuwa wanatafuta njia kumuua Samsoni. The devil said, people are going far. Shetani akasema, nyinyi watu mnaenda mbali. See Samson great like this. Akasema, the only person that can bring that Samson down is a woman. Mtu tu pekee ambaye anaweza leta huyo Samsoni chini ni mwanamke. Philistine, go and rest and eat your food. Wa Filisti, endeni mpumuzike, mkule chakula. Na mlete tu mwanamke. The woman will bring Samson down. Mwanamke atamleta Samson ni chini kabisa. Delilah begin to entice Samson for 9 good days. Delilah akaanza kumuvuta Samsoni. And he succumbed to her tears and her womanly charms. Na yule Samsoni naye akaanguka kwa sababu ya yule wanawake wa Delila na maneno yake na machozi yake machozi. When Samson not fall. Wakati Samsoni alikuwa ameanguka. This Philistine came and finished him. Wale wa Filisti wakaja wakamaliza. Be careful of woman. Iweni wangalifu na wanawake. A woman made a giant like Samson to fall. Kama iwapo mwanamke alifanya yule mtu mkuu sana kama Samsoni kuanguka. Abraham, the great man of God, the father of all the children of God. Ibrahimu, mtu wa Mungu, ambaye ni baba wa watu wote, watoto wote wa Mungu. It's not that Sarah was not there. Sarah was there when the angel of God came. In fact, she was the one that cooked the food for the angel of God. Sio kwamba Sarah hakuwa. Sarah alikuweko. Hata hivyo ni yeye aliyewapikia chakula wakati wale malaika walimtembelea Abrahamu. When the angel of God was telling Abraham. Wakati
Malaika wa Bwana anamwambia Abrahamu. Abraham. Ibrahimu. Go visit your wife. Mungu atamtembelea mwanamke mkeo mkeo. Sarah was there in the kitchen. Finish your own day. Sarah iko jikoni anafanya kazi zake. The angel said, "Woman, why did you laugh?" Kisha yule malaika sema, "Mwanamke, kwa nini ulicheka?" I didn't laugh. Oh. Akasema, "Ah, sikucheka oh." When the angel left, wakati malaika aliondoka, she now went to Abraham. Akaenda kwa Ibrahimu. Me, I will not stay here with her. Mimi sitai kaapa nikiwewe. You better go and sleep with Hagar. Afadhali uende ukalale naye, ukafanya mapenzi naye Hagar. You'll be waiting. Where is that promise? Tumengoja, tunangoja hadi lini? A woman told a pastor. Mwanamke alimwambia mchungaji. Shh, please. Shh. Tafadhali. I am not those Christians that you see in the church. You preach, you scream at them anyhow. Mimi si wale wanawake wa kanisa lako unawaona unawabiria unawapigia kelele hivi hivi. When you speak to me, behave. Iwapo unataka kuninenea, jilete ki. The day you will try and speak to me like this. Siku ambayo utajaribu uninenee vile umeninenea tena. I will pull you down and pull the church down. Nitakuweka chini na niweke kanisa chini. I know how to bring you down, okay? Ninajua jinsi ya kukuleta chini, sawa? See the man. Please, man. Aya, mwanamume. Don't do this to me, my wife. Mwanamke wangu, mke wangu tafadhali, usinifanyie. Abraham said to Hagar, okay, bring Hagar now. Abraham, Ibrahim akamwambia Sara, oh, ni sawa. Bring her. Mlete tu. Hagar, come there. Go and sleep with him. And Sara akasema, Hagar, nenda pale. Fanya mapenzi naye. Woman. Mwanamke. Abraham slept with Hagar. Abraham akafanya mapenzi na Hagar. Ishmael was born. Ishmael akazaliwa. Today Ishmael is killing us. Leo Ishmael anatua. He's not killing us behind the screen. He's in front of the screen. Ala kubada ba. Pio. Ala kulaba. Pio. Ala kulaba. Pio. Hatui tokea nyuma, ako mbele yetu. Tukikuja anakata. Tukikuja anakata. Because of woman. Kwa sababu ya mwanamke. Pastor, the time has come to consider the women in the church. Mchungaji, muda wakati umefika uangalie wanawake kanisani wako. When I preach this message, people take this message as taboo. It's not a taboo. Wakati ninapohubiri ujumbe huu, watu wanaichukulia. Please, it's not a taboo. Wanachukulia ujumbe huu kama taboo, kile kitu ambacho hakikubaliwi. This is an urgent message. Hii ni injili ambayo inatokana na Mungu. Injili ya dharura. Asante sana. Satan has always used woman to achieve his goal. Shetani kila mara ametumia mwanamke kufanya yale anayotaka. Pastor, mchungaji, don't join Satan to achieve his goal. Usiungane na Shetani kutekeleza yale ambayo anataka kutekeleza. We have to work on the women in the church. Lazima tuwatende kazi wanawake kanisani. Many women come to Christ. Wanawake wengi wanakuja kwenye kwa wanamjia Kristo. Only few. Na wachache. Women enter heaven. Wanaingia mbinguni. Pastor, call me. Mchungaji, njoo tafadhali. This is a man of God. Huyu ni mtu wa Mungu. From head to toe. Kutoka kwa kichwa hadi you can sense that this body has been dedicated of God for God. Unaweza kisia ya kwamba mwili huu wote umeshawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. This man, the body is holy. Huyu mtu mwili wake ni mtakatifu. If this man now open his eyes and say I am a believer, you will believe it. Iwapo mtu huyu atafungua kinywa chake na aseme sasa mimi ni mwaminio. Amen. The body preach. Anahubiri kwa but today. Kwa amini. Lakini leo. Thank you, sir. Woman. Mwanamke. She will take grass or remove all here. Anachukua na anaweka hapa. Put a V here like this. Anaweka hapa V hivi. And S here like this. Ingine S hapa anaweka hivi. Na take blue color, put here. Alafu ile rangi ya blue. Yellow color here. Ile rangi ya red here. Ya rangi nyingine nyekundu hapa. She will not take orange, she put here.
Kisha anachukua ingine anaweka hapa. She have a. This is only the vessel. Ito ni uso peke yake. She not come here the head that God gave to her. Anakuja hapa kicha ambacho Bwana alimpatia. She not take a product to change the texture. Anaanza anafanya sabidi ya kubadilisha ile ulaini wake. Then she not take something else and not put like a big wig like this. She not cover even that one. Alafu anachukua sasa kitu kingine kikubwa hivi kama inaitwa wig anawekelea juu. Here now. Hapa anakuja. She not look for a top. She not open the top here like this. Anachukua sasa kile ile nguo ya juu and then kisha anaifungua hivi wazi. She has not yet reached here. She still bado hajafikia kule. Bado ako hapa. She will not put a top that there is not sleeve. She leave it here. You can see here like this. Haweki ile nguo aivai nguo ya juu ambayo inamfunika. Inamstiri. Anaachilia hapa aonekane. At the back. Nyuma sasa. She now open here like this. She leave all this apa. Place open. Kila mahali hapa inakuwa wazi. Mgongo from wazi. Here now. Kutoka hapo. If you give her a dress like this, unapompatia nguo vazi rinda zuri kama hile. She will use it. She will begin to wipe the floor. Actually, to me, she doesn't need this kind of dress. Or she will make it tight like this. Ama ataenda and aipeleka tena kwa fundi aitengeneze zaidi. Why? Because this area. Kwa nini? Kwa sababu hii nafasi ya huku. He attracts her lovers. Anaitumia kuwavutia wapenzi wake. This area she will put the clothes, trousers. Area. Because trousers. Sema hii. I don't want you to see my size. You will not see the size of her lap. Sema hii hata anataka sasa uone vile ile hali ya mguu wake. Now, the men that like the skinny laps, they will choose the skinny one. Wanachagua ile wanaume wanapenda ile ambayo inashikilia. The man that like the big laps, they will not choose the big one. Kuna wale ambao wanapenda ile kubwa wanachagua. Now she began to walk in the street like a mami wata. Kisha anatembea hivyo barabarani. The woman I saw in the west is she's half woman, half fish. Yule mwanamke niliyemwona kisimani ni nusu mwanamke, nusu ile. Do you know how the mami wata mermaid walk? Unajua vile wale wanatembea. She's not stable. Like hayuko wima. Hivyo anatembea. Anatembea hivyo. That is the woman today. Huyo ndiye mwanamke leo. And she's doing a lot of disaster. Na analeta uharibifu mkuu. It is time, woman, we now know our mistakes and change. Ni wakati tujue wanawake. The Bible says in the book of Proverbs chapter 22 verse 3. Neno linasema katika kitabu cha Mithali. A prudent man foresees the evil and hides himself. Yule ambaye ana hekima anaona uovu ukimjia na anajificha. Woman, the time has come for us to see the trick of the enemy and run away from it. Mwanamke, imefika wakati sisi tuone mitego ya shetani ya yule adui na tuondoke tujifiche tutoroke. Those tricks that of the enemy has used, you have allowed those tricks in your life. That is the invitation letter you have given to the queen of the coast to enter in your life. Zile mitego ambazo adui amezitumia ndizo mwaliko, barua ya mwaliko ambayo umempatia aingie katika maisha yako. If Satan want to, you know Maggie salt, Maggie cube. Je, unajua ile? You know Maggie cube. Cubes. If Satan want to do advertise Maggie cube, he don't have to show the Maggie cube. He will show a woman. The woman will take the Maggie cube. Iwapo mwana shetani ataka kutumia magic cube akuangushe hata chukua hiyo family atakupatia ile mwanamke. The only fact that the woman has used it to do like that, it will sell. Ni chochote tu ambacho mwanamke anatumia kufanya hivyo anauza. Because when a man will see the woman is, he will say I will buy it. Kwa sababu wakati mwanamume anamwona mwanamke anafanya hivyo anasema basi nitanunua. Satan use woman to promote movies. Kwa sababu shetani anatumia mwanamke kuendeleza sinema ama filamu za kidunia. If Satan want to use newspaper, normal newspaper, if you want to promote the newspaper,
you use a woman in the front of the paper. Iwapo unataka kuendeleza lile gazeti, unaweka mwanamke akiwa uchi kwenye gazeti. If you want to promote juice, common juice, you will see in the TV the woman, juice, bye. Iwapo unataka kuendeleza na kutangaza juice yako, unaweka tu mwanamke kwenye television anasema juice. If you want to promote sugar, you will use woman. Kama unataka kuendeleza sukari, tumia mwanamke. If you want to promote car, you never use man. Na woman. Shetani hawezi tumia mwanamume, anatumia mwanamke tu. Because kwa sababu when a woman use this the juice, kwa sababu mwanamke anapotumia ile juice, it is not the juice you are seeing. Si juice ambayo unaona. It is this. Unaona hiyo. Hiyo style ambayo ameifanya. Hivyo. And then by then it will not sell the product. Na baada hapo itauza kabisa. It will not tell the woman, please put your breast like this. Atasema sasa mwanamke, weka matiti yako yawe hivi. No. Change your eyes, do this other thing. Hapana, badilisha macho, fanya hivi. And then from there, na kisha baada the product will be selling. Ile kitu chochote ambacho ulikuwa kitauza kabisa. The devil and the queen of the gods have sat down and they are begin to promote, they begin to create materials that will, the woman will be putting on them so that if they will be promoting sin. Kwa hivyo shetani na malikia wa pwani wameketi wakakuja na njia na zile material ama zile vitu ambazo wakizitumia mwanamke anapoziendeleza anaendeleza dhambi. That is why when you read the book of Revelation, the man on a posoma kitabu cha Ufunuo, there is a space you see the dragon is pursuing the woman, the pregnant woman. Kuna mahali ambapo yule nyoka mkubwa anaonyesha yule mwanamke. Satan knows that when, if he catch a woman, kwa sababu shetani anajua akishika hivi mwanamke, he has destroyed the world. Ameharibu dunia mzima. The woman carried the world in her womb. Kwa sababu mwanamke anabeba dunia mzima kwenye tumbo lake. She carried the men, she carried the children. Alibeba mwanamume, alibeba mwanamke, president, alibeba watoto, alibeba mfalme, Moses, raisi, Musa, Joshua. She carried everything. Alibeba kila kitu tumboni. So if you want to fight the world, you want to destroy this generation, iwapo unataka kuharibu kizazi hiki na dunia yote, it will pollute the women. Wewe tu haribu na uchafue mwanamke. He will use the women. Atatumia wanawake. The same way God want to use the woman. Vivyo hivyo vile Mungu anataka kumtumia mwanamke. God want to use the woman to bring revival in the church. Mungu anataka kutumia mwanamke kuleta uvuvio kanisani. Women, wanawake, it is us. Ni sisi. We're the last pair people to see Jesus die. Ndio tulikuwa watu wa mwisho kuona Yesu akifa msalabani. The first people that saw Jesus resurrected, it is us. Watu wa kwanza kuona Yesu akifufuka ni sisi wanawake. The first people that went to announce the resurrection of Jesus is us. Watu wa kwanza kwenda kushuhudia na kutangaza ufufuko wa Yesu ni sisi wanawake. It is us that has going to revive the church. Na kwa hivyo ni sisi tutalifufua kanisa. If we want the queen of the coast to go, iwapo tunataka malikia wa pwani aende, we the women must dance. Sisi wanawake lazima tuinuke. And kick out! Na tumugonge atoke. The time has come to kick the queen of the coast out from the church. Wakati umefika kumgonga yule malikia wa pwani kutoka kanisani. Enough is enough. Yatosha, imetosha. Satan used woman to be seen in the world. Shetani alimtumia mwanamke kuleta dhambi kwenye dunia. This time Satan will not use us to continue to quench the fire of the Most High God in the church. Wakati huu hatutamruhusu shetani atututumie sisi wanawake kuzima moto wa Mungu mkuu aliye juu kanisani. Satan has misused woman. See, you see woman today. Shetani amemtumia vibaya mwanamke. Women has lost her shamefacedness. Sasa mwanamke amepoteza ile dhamana yake. We are going to go in the Bible tomorrow, come back. Tutaenda kwenye Biblia kesho ndereje. If you are a woman, you have lost your shamefacedness, you are far from God. Kama wewe ni mwanamke na umepoteza udhamana wako. You know, do you know the meaning of shamefacedness?
Is that natural shyness? Yeah, the man ya mwanamke ni hiyo ya kiasilia unajifunika vizuri mwanamke hivyo hivyo bila nafanya hivyo hivyo bila nafanya. Hallelujah. Hallelujah. You make sure they don't see. Unahakikisha hakuna anayeona. But today, lakini leo, Satan has made the woman lose it. Yes, Shetani amemsababisha mwanamke apoteze nafasi yake. From head to toe. Kutoka kwa kichwa. The breast must be exposed. Matiti lazima yaonekane. The tight must be revealed. Kiuno lazima kishikwe kionekane. The buttocks must be revealed. Huku nyuma lazima kuonekane vizuri. The shape of the tight must be revealed. Ile vile miguu yake imetengenezwa lazima ionekane. This area must be sensitive. Hii sehemu lazima ionekane. The eyes must be seductive. Lazima yavutie. The mouth must be full of seduction. Kile kinywa chake kimejaa kuta kutongoza wanaume. That natural shyness has gone. Hiyo asili ya kupendeza urembo wa kiasilia umeondoka. Mwanamke, the time has come to crush the head of Satan. Wakati umefika kufunga lango la shetani. If not, he's going to continue to bite you. Lasivyo ataendelea kukuuma. And make sure the venom destroy you and destroy your seed. Na kuhakikisha kwamba ile destroy your children. Inakuharibu, destroy your family. Uzao wako inaharibu watoto wako. Destroy the entire generation. Inaharibu kizazi chote. Tomorrow we are going to know who is that evil woman. Kesho tunaenda kujua ni nani huyo mwanamke mwovu. She operate. Anafanyaje kazi yake? And the Lord, after he has seen this. Na Bwana baada ameona haya. The Lord sent this angel. I saw the angel to come and give me a message for you. Alituma malaika na akamtuma yule malaika anipe ujumbe kwa ajili yako. That message is the warning to all women. Huo ujumbe ni onyo kwa wanawake wote kanisani. Because of time, my dear sister. Kwa sababu ya muda dadangu mpendwa. I want you to stand up. Nataka uinuke. Simame. You say to yourself, oh God, Satan will not use me again. Ujiambie, eh Mungu wangu. Shetani hatanitumia tena, nisamee eh Bwana wangu. Because of me, Satan has entered into the church. Kwa sababu yangu, Shetani ameingia kanisani. Have mercy upon me, O God. Nimeharibu kanisa lako. Forgive me for inviting the evil spirit in the church. Nisamehe kwa kumwalika roho mchafu kanisani. Talk to God, Father, reveal unto me things that I'm doing that is promoting Satan in the church. Zungumza na Mungu, mwambie Bwana, nifunulie yale mambo ambayo nayafanya. And for all the pastors, the Lord today has opened your eyes. And whatever you have lost, God will restore it back to you in Jesus' name. The Lord will revive the women in your church in Jesus' name. And from today on, you will preach the undiluted message. In the name of Jesus. I will call upon Pastor James to pray for all the pastors. And then after, I will call on the women to pray for all the women. If you are a woman, when I call upon you, make sure you come in front. Kama wewe ni mwanamke ninapokuita, hakikisha unakuja. Pastor James, come and call for, pray for all the pastors. Mchungaji James, nakusii uje waombe wachungaji wote. For God to restore back the fire of God in their lives. Ili Bwana rejeshe moto wa Mungu maishani mwao. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray for the pastors. Tuwaombe wachungaji. Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu. It is so humbling as the servants of God. Tumenyenyekea kama watumishi wa Mungu. As the word of God has come to us as the servants. Kama vile neno la Mungu limekuja kwetu kama watumishi. That this woman has entered in the altar of the Lord. Ya kwamba huyu mwanamke ameingia katika madhabahu ya Bwana. And she has quenched the fire. Na amezima moto. The fire of the Holy Spirit. Moto wa Roho Mtakatifu. The fire of God. Moto wa Mungu. And we have become lukewarm. Na tumekuwa vuguvugu. But Lord, first I repent on the behalf of the pastors. Lakini Bwana, natubu kwa niaba ya wachungaji. For allowing this woman. Kwa sababu ya kumruhusu mwanamke huyu. But today also, Lord, I pray. Lakini leo pia Bwana, naomba. As we have heard this message. Kama vile tumesikia neno hili. We are going to take initiatives. Tunaenda kuchukua nafasi. To chase this woman out. By preaching holiness, purity, and lusciousness to the women of God, whether they like it or they don't like it, that we may restore back the fire of the Holy Spirit and the power of God. Nguvu za Mungu that prepares the church ambayo inaandaa kanisa for heaven kwa sababu ya mbingu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, I want to declare today, nataka kutangaza leo, all the pastors that have heard this message, wachungaji wote ambao wamesikiza ujumbe huu, will be humbled, watanyenyekea, to take it to their churches, kuchukua katika makanisa zao, to take it to the streets, na kuchukua katika barabara zote, to start warning their wives, na kuwaonya wanawake wao, their daughters, watoto wao, even their fellow members, hata kanisa zake, even the sheep, hata kondoo zake, who are women, ambao ni wanawake, that this woman, ya kwamba mwanamke huyu, may be defeated, aweze kushindwa, in the season, katika nyakati, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, Lord, I pray, Bwana, naomba, amen, amen, amen. Now, sasa, all my women, wanawake wote, one thing Jesus appeared to me. Siku moja Yesu alikujia. He showed me two Kenyan women. Akanionyesha wanawake wawili wa Kenya. They have that spirit. Ambao wana roho hizi. But they also have the presence of God. Lakini pia wana uwepo wa Mungu. Jesus appeared to me in a white robe. Yesu alinijia na mavazi meupe. He said, "These women are my women." Akaniambia wanawake hao ni wangu. But they have not heard my message. Lakini hawajasikia ujumbe wangu. Don't push them away because they are my children. Sitawafukuza. Go to them and deliver them the message of holiness. Wamekataa kupokea ujumbe. I belong to come to Kenya. Nitaangalia Kenya. Today. Leo Bwana. When these women saw me in these revelations, wakati wanawake hapo niliona katika maono haya, these women began to cry. Wakaanza kulia. That is how I knew the women like to call women of God, servant of God. Hapo nikajua wanawake wanatumiwa kwa kudanganya watumishi wa Mungu. That is how I learned that in Kenya they call ministers of God, servant of the Lord. Hapo nikajua Kenya wanaita watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. When they saw me, wakati waliponiona, they said, "That's the wood of servant of the Lord." Wakati ndio huyo mtumishi wa Mungu. Let us go to her. Tumwende. And get the message that God has given unto me. Nipate ule ujumbe ambao Mungu amempatia. I am here. Niko hapa. I will pray for you. Nitakuombea. So that tomorrow, ili kwamba kesho, by the time I begin to give you the warning, ninapofika wakati nakupea, your heart will be melted. Moyo wako utakuwa umeyayushwa. Come forward. All of you women. Ninyi wote wanawake. All the women. Wanawake wote. All the women. Wanawake wote. Pastors, evangelists, wachungaji na wainjilisti, young and old, nyinyi nyote, come forward, come forward, kujeni mbele, come forward, joni mbele, women, wanawake, Jesus loves us, Yesu anatupenda, man was created out of the dust, Mungu mwanamume aliumbwa mbele yetu. But we were created in a special way. Lakini sisi tuliumbwa kutoka kwa ubavu wake. I know the love you have for God. Najua
But Satan has been using us to destroy the work of God. Because of our ignorance, we have allowed Satan to enter the church. Pray, oh God, forgive me. Anyway, have I opened the door for Satan to pollute the word of God in my life? In the church, forgive me. Forgive me. Jesus said, women, cry for yourself. You have used that power to manipulate your husband. You have used that power to manipulate your pastor. Today, the Lord is calling us on to total submission. God wants to use you, us, for revival. Say, Jesus, here I am. Anything in me that needs to be taken away, take it away. Use me, oh God. Forgive me, Lord. In the name of Jesus, receive the touch of God. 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 The enemy will not use you again. In the name of Jesus. Receive the touch of God. Receive the touch of God. Receive the touch of God. The enemy will not use you again. The enemy will not use you again. Receive the power of God afresh. The power of God that will chase any evil spirit from your life. Anything that do not belong to God. Receive the power of God afresh. Receive the power of God afresh. Receive the fire of God afresh. The fire of God that will draw you to the holiness of God. The fire of God that will enable you to fear God afresh. Receive it in the name of Jesus. Receive the fire of God in the name of Jesus. From today, your life will never be the same again. You will not promote the devil again. But you will promote Jesus. You will be called a virtuous woman. You will be called a holy woman. May the Lord baptize you with the spirit of holiness. The Lord will clothe you with his garment of holiness. From today, God will use you to bring back the fire of God in the church. Thank you, Jesus. Continue crying. Continue. As the worship is going background, as you are getting background worship, let us call upon the Lord. Let us call upon the Lord, women. It is very serious. It's very serious. Very serious. Very serious. Background music. Let us continue crying, women. Also, men, help them to cry. Also, they have made us to fall. Also, men, cry also. Wanaume tumuriria Mungu tena. Also, we are in this also. We are in this. So we also, men, women cry. Tell the Lord to help you. Open of your Aisha Yangu.
Very, very serious women. And also it's a very great love. Very, very great love that Jesus Christ has shown us. That Jesus Christ has shown our mothers, our wives, our sisters, our daughters, that we may chase this woman out of the church. And we may prepare a holy bride. We may prepare a righteous bride. In the mighty name of Jesus. We are asking the Lord to visit us. In that Swahili song, Atutembele. In the background. Hallelujah. As we are studying up women now, we are singing that song. Tunaimba huo wimbo. We are still at the altar of the Lord. Tuko katika madhabahu ya Bwana. Tuko madhabahuni pa Bwana. Nimekuja mbele zako. Maisha yangu Bwana.
fanye kama upenda vyo Nitembele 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 Unifanye kama Backload as we are getting the backload. So let us the keyboardist sauti ya chini. Let us now na mabudu anaendelea kwa sauti ya chini. Hallelujah. Hallelujah. Women of Kenya. Wanawake wa Kenya. Hallelujah. Hallelujah. You have just heard what the Lord has said. Mmesikia tu lile ambalo Bwana amenena. That when the evangelist Welch is, she was in London. Ya kwamba wakati mwinjilisti alikuwa kule London. She saw two women. Aliwaona wanawake wawili. And these women had the love for God. Na wanawake wawili walikuwa na upendo kwa Mungu. And she also understand in that also conversation or that voice. Na pia katika mazungumzo hayo pia kaelewa. That the women of God in Kenya. Ya kwamba wanawake wa Mungu Kenya. They call pastors or they are so respectful to the servants of God. Ya kwamba wamenyenyekezwa sana wanawaheshimu watumishi wa Mungu wachungaji. And they call them servants of God. Na wanawaita watumishi wa Mungu. But also, lakini pia, she also saw herself coming to Kenya. Na pia alijiona akija Kenya. Bringing this message to you. Akileta ujumbe huu kwako. Warning from God. Onyo kutoka kwa Mungu. That is a great love. Huo ni upendo wa ajabu. For the women in Kenya. Kwa ajili ya wanawake Kenya. And that can only mean. Na hiyo inaweza tumaanisha. Jesus wants you to enter. Yesu anakuitaka wewe uingie. Hallelujah. Hallelujah. That can only mean that. Hiyo inaweza tumaanisha. That Jesus don't want you to perish. Ya kwamba Yesu hataki wewe uangamie. Jesus doesn't want pastors of Kenya to perish. Yesu hataki wachungaji wa Kenya waangamie. That's why he's sending this message. Ndio maana natuma ujumbe huu kwetu. That we may see the kingdom of God. Ili kwamba tuone ufalme wa Mungu. That after doing all this. Ya kwamba baada ya kufanya haya yote. The Lord may not say to us, go away, I don't know you. Bwana asije akatusemea sisi, nendeni, niondokeni, siwajui. And I know that is true. Na najua hiyo ni kweli. Because the Holy Spirit bears record. Kwa sababu Roho Mtakatifu pia anashuhudia hayo. And also he is a witness. Na pia yeye amekuwa kati ya yule ambaye anatoa ushuhuda. We are coming to toward the end of this service or this conference today. Tunaelekea mwisho wa kongamano la siku ya leo.
but please and kindly. Lakini tafadhali kwa upole sana. We are going to produce many DVDs as possible, many as possible for free. Tunaenda kutengeneza DVDs kwa wingi za bure. For free, no charges. Za bure hatutapeana kwa malipo. I have also the warnings of God here. Pia ninayo mausia na pia maonyo ya Bwana hapa. You see? Unayaona? First I give to pastors. Mwanzo nitawapatia wachungaji. These are preached by Evangelist Claire. Haya ni yale maonyo ambayo yametengenezwa na mjilisi wa Mungu Claire. That she has received from the Lord. Maonyo ambayo alipokea kutoka kwa Mungu. It is very detailed. Ni yakini kilindini sana. We are going to give this message. Tutaenda kupeana huu ujumbe. There are very few, but we are going to make more copies. Yako machache sana, nakala ni chache, lakini tutachapisha zaidi nyingi kwa ajili ya wote. For us, all these DVDs. Na pia zile kanda za video. Hallelujah, but not, I am not going to distribute today. Hallelujah, na hata weza kuzipeana leo. But tomorrow after the conference. Lakini kesho baada ya kongamano. I am going to distribute. Nitazipeana. And you are going to understand the reason of reservations, why we are reserving this today for today. Na kesho utaelewa kwa nini hizi tumeziweka hazina akiba. Because there is a very special message you are going to receive tomorrow. Kwa sababu kuna ujumbe speciali ambao utaupokea kesho. That when you read this now you are going to understand. Ili sasa baadaye unaposoma nakala hizi utaweza kuelewa vyema zaidi. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. So also the DVDs we are going to make them later. 7 days they are going to be available here. Kwa hivyo baada ya hii tutakuwa hapa tutapatikana. That you may spread this message across Kenya, everywhere. Ili tueneze ujumbe huu kote kote Kenya kila mahali. Because the Lord is coming. Kwa sababu Yesu yuaja. Hallelujah. Hallelujah. So we are coming to an end of this conference. Kwa hivyo tunaelekea mwisho wa kongamano hili. But for today. Kwa ajili ya siku ya leo. But kindly we have tomorrow. Lakini tafadhali tunayo kesho. And tomorrow we are going to start much earlier. Na kesho tutaanza mapema zaidi kuliko leo. So that we can get enough time for the message. Ili tupate muda wa kutosha kwa ajili ya ujumbe. And kindly also we have Sunday. Na tafadhali kwa upole pia tunayo Jumapili. Welcome many people as possible. Karibuni na muwakaribishe wengi katika jina la Yesu mnavyowezeshwa. As we have heard the message. Jinsi tumesikia ujumbe. Don't worry for those who are going to refuse. Wale ambao usijali kwa wale ambao watakataa ujumbe. Those who are going to call us name, don't worry. Wale ambao watatuita majina usijali. Because many are called. Kwa sababu wengi wameitwa. But few are chosen. Wachache wamechaguliwa. So the chosen few. Kwa hivyo waliochaguliwa ambao ni wachache. The Lord sent his servant. Mungu alimtuma mtumishi wake. All the way from UK. Kote kote kutoka UK. She is busy going to nations. Ratiba kubwa sana anazunguka mataifa. But for Kenya. Lakini kwa ajili ya Kenya. God has given those 4 days. Bwana ametupatia siku 4. That we may listen carefully, clearly and clear as crystal, we may get the message. Ili tusikize kwa makinifu, kwa uangalifu na tupate ujumbe huu kwa usawa kabisa. And also as evangelist has said. Na pia vile vile kama vile mjilisi amesema. As she is washing her hands. Yeye anapoosha mikono yake. Clean. Mikono yake iwe safi. From the blood of Kenya. Kutokana na ile damu ya Kenya juu ya kichwa chake. I also. Mimi nami pia. Pastor James. Chungaji James. I am also washing my hands. Nami pia ninaosha mikono yangu. Because in the midst of opposition. Kwa sababu katikati ya pingamizi. An abuse that I have faced. Na yale dhihaka na matusi ambayo nimepitia. I said I am going to invite her. Nilisema nitamwalika. Hallelujah. I am going. Ni
Because I knew it is serious. I knew it is serious. That now I may be free from blood of women. Ili sasa niwe nimejitenga na damu ya watu kichwani. Hallelujah. And the Lord may be glorified. Na ili Bwana atukuzwe. Because that day we are going to stand everybody in the presence of God. Kwa sababu hiyo siku kila mmoja wetu tutasimama uweponi mwa Bwana. And you'll answer. Na utajibu. You'll give an account. Utapeana hesabu. What will you say? Utasemaje? This conference is free of charge. We don't charge anything. Kongamano hili halina malipo yote, hatulipishi lolote. We are not selling the gospel. Hatuuzi injili ya Kristo. We are giving it for free. Tunaipeana kwa bure. What will you say? Wewe utamwambia nini? So priest women and men. Kwa hivyo wanawake na waume. Let us be very serious tomorrow. Come. Tafadhali. Tumanisheni kesho tuje. Tuje, then we continue. Kisha tuendelee. Tomorrow we are beginning at 9. Kesho tuanza saa 3 asubuhi. So just be here. Kwa hivyo kuwa tu hapa. And start calling the name of the Lord. Na uanze kulitia jina la Bwana. Open my eyes. Umwambie akufungua macho yangu. Reveal to me. Nifunulie. Reveal to me. Nionyeshe. Hallelujah. And it will be better. Na itakuwa ya fadhali. We are going to complete that in that way. Na tunaenda kumalizia katika hiyo hali. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. So I want to say a prayer. Kwa hivyo nataka kufanya ombi. As we are crossing. Wakati tunapofunga. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And even after I pray, hata baada ya maombi, as people will be walking out, wakati watu watakuwa wanaondoka, we are going to be getting the worship, the Swahili worship, change me in the background. Tutakuwa tunapata ile ibada kwenye chini, kwa sauti ya chini. Ya nibadilishe. Amen. Amen. Father, in the mighty name of Jesus. Baba katika jina kula Yesu. Thank you so much today. Asante sana siku ya leo. We give you all the glory. Tunakupa utukufu wote. We give you all the honor. Tunakupa heshima zote. You are worthy of worship. Wewe unastahili ibada. And we thank you so much. Na tunakushukuru sana. You have remembered us today. Umetukumbuka sana siku ya leo. You have remembered our wives. Umekumbuka wake zetu. You have remembered our daughters. Umekumbuka mabinti wetu. You have remembered our sisters. Umekumbuka dada zetu. You have remembered our mothers. Umewakumbuka mama zetu. Oh Lord. Hey Bwana. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Thank you so much for this day. Asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. You have also remembered servants of God. Pia umewakumbuka watumishi wa Bwana wa Mungu. And you have loved the servants. Na umewapenda watumishi. To open our eyes. Kutufungua macho yetu. To see these things. Tuone mambo haya. To understand these things. Tuelewe mambo haya. That we may not perish. Ili tusije tukangamia. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. So as we are coming to the cross. Kwa hivyo tunavyofunga, tunavyotamatisha siku ya leo. Lord, we pray. Bwana tunaomba. We may meditate upon this message. Ya kwamba tutafakari maneno haya. We may not take it for granted. Tusiachukulie kimzaa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And Lord, I pray for tomorrow. Na Bwana ninaomba kwa ajili ya siku ya kesho. You bring your daughters here. Ya kwamba utawaleta mabinti zako hapa. Your sons. Watoto wana wako wa kiume. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That they may hear your warning. Ya kwamba wasikie maneno yako. And prepare the way. Wasikie maonyo yako na waandae njia. For the Messiah. Kwa ajili ya kuja kwa Mesia. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. Lord, I pray. Bwana naomba. And I give thanks to you. Na ninashukuru kwa mbele zako. But I also bless them. Bwana pia na wabariki. As they go out. Wanapoenda. Even in their homes. Hata nyumbani mwao. Lord bless them. Uwabariki. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Takatifu, damu takatifu, ipendayo damu.
us today. We are just from a very mighty and powerful conference of women organized by the Virtuous Women in Christ together with the ministry that is preparing the Bride of Christ Fellowship. And the main speaker was Claire Atongo. Today she was ministering to the women about the filthiness that has come into the church and how the women have been used by the enemy, the devil, to cause this corruption and pollution in church. It was taught about holiness and nakedness in the church. So I learned about how we should be holy and how women should come back to God through holiness. God is great, God is so mighty, God is so powerful. Let us repent and turn to Jesus so that we may get into eternity, because hell is not a good place for us to be there. Thank you. May the Lord bless you. I've learned so much, and today I know that this message is very relevant to the Kenyan church, to the Kenyan women, the African women all over, and any other women, a mother, a wife, a child, any daughter of the home, even our sisters, they should be able to listen to this message because it is very relevant to this age, especially as concerns the message of the coming of Jesus, because it is all about preparing the Bride of Christ, especially the women, and helping through the women. Now we are able to engage the whole church, because I realize that women carry the whole world in their womb, and if we are going to help the women, then we are going to help the whole church, the whole world, to return to